Msakioni yuko hapa. Eugene Wamalwa yuko hapa. Otiende Amolo pia. Ngoja. Ngoja kidogo, ngojeni. Mheshimiwa, mimi ningependa kusema hivi. Oye! Bangi, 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 bangi. Haya. Bas. Haya, haya, haya. Bangi, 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 Raila, baba, bas, wacha niongee sasa. Mimi nikiwa hapa, ningependa kuwaelezea ya kwamba, mimi singesimama kura kupinga baba. Lakini kulikuwa na kitu kimoja ambacho kilifanya nikasimama. Hao watu walikuwa nataka kupaka baba matope. Na mimi nikaamua na kwamba save miguu ya baba. Kweli rongo. Nasikia. Ya pili. Ya pili. Nataka kuwaonya makateli. Nataka kuwaonya wale makateli ambao wako na baba mchana na usiku wako sugoi. Na wengine wako hapa. Wengine, wengine baba hata nikuambie wako hapa. Ya tatu, ya tatu, ya tatu. Uchumi wa nchi hii umezorotoka. Baba kama angelikuwa pale, sisi tungelikuwa mahali pengine. Mimi nimeibiwa kura 2.8 million. Na baba akaibiwa zile zile ambao amesema. Wakati nimesimama wengine waliniita kichaa. Mimi nimesaidia kupindua serikali nyingi sana ulimwengu hii. Na baba anajua kule kule nje. Na hatutaki kupindua serikali ya mtu. Yale ambayo tunataka ni haki. Ametii amri ya baba. Na mheshimiwa Lenkina, mheshimiwa Lenkina pia amesimama na baba. Na yule yule mtu mwaminifu sana kwa baba, wala ambao mimi najua kwa binafsi ni mtoto wetu huyu. Baba, nataka kuuliza kitu kimoja. Nitaenda kukaa chini. Mimi nataka kumuuliza baba. Baba, nataka unipatie nafasi. Nikuombe tu kitu kimoja. Sijawahi kukuomba kitu. Tumechoka na bwana Ladu wa Nairobi. Tunataka aende Maragoli. Tunataka bwana Ladu aende pumzike kule Vihiga. Baba, nakuomba. Na mimi najua wewe ndio baba yetu. Na najua kila kitu utaleta. And baba, more than I do. Sisi tumesimama ngambo na baba.